William Prince wa kanisa la Nyumba ya Agano lililopo Moshono Kona kwa Ayubu anakukaribisha katika ibada kubwa ya kuongea na mtu mmoja mmoja na kupewa shauri la Mungu. Hebu njoo. Unaendeleaje? Umepona siku ile ile? Ndio. Jamani, hebu nisaidie kumshangilia Yesu kwa makofi kwa ajili yake. Nilikuwa na msiba mdogo wangu. Baada ya kumaliza msiba, nimekuja nyumbani nikawa nahisi kama vile nimekula kitu kibaya. Nilikuja nikaumwa sana, nikatapika sana, lakini hicho kitu kikakwama hapa. Kwa saa inapanda kinashuka, sasa hivi kimekaa hapa karibu na moyo. Sana hiyo. Sana hii kesi ndogo. Hiyo ni ndogo mno. Kesi kubwa iko hapa. Hata sasa hivi nikiwa pale nasikia maumivu. Ndio. Habari za UTI za mara kwa mara napata. Ndio hiyo ndio kesi kubwa kuliko hii, ni kitu kidogo. Unanielewa? Ndio. Haka ni kamwiba kadogo. Kesi kubwa iko hapa. Sibiba. Maana hata sasa hivi umeshapona. Amina. Huyu ana hofu ya kufa, wewe utakufa. Ni kweli. Ana hofu kwamba alikula kitu chenye sumu. Ni kweli. Hakuna sumu. Amina. Haya, Baba, umeondoa na uondoa mwiba kabisa. Nimemtamkia kuwa mzima kuanzia hivi nimemtamka. Alienda mahali akala chakula, na alipokula chakula kuna mtu mwenye hila aliweka kitu kwenye chakula. Si ulipokula chakula ndio ikawa hivyo? Ndio. Ya, alikula, nikisema sumu ni sahihi. Sasa juzi niliona nikisema amekula sumu, imani yake ingetindika. Lakini Bwana akanipa kuona kesi nyingine tena kwenye tumbo lake, ambayo ilikuwa inapelekea kuona maumivu. Lakini anasema amefanyaje? Amepona tangu siku ile. Haleluya. Wewe ulikula sumu. Ni kweli. Lakini ile sumu Mungu aliiondoa. Amen. Ili uendelee kumtumikia. Amen. Kuna watu unawachukia sana. Unamchukia mama yako, si ndio? Tangu ulivyoniambia nisamehe, nimesamehe. Umemsamehe? Nimesamehe. Bado hujaachilia. Bado unaachilia, unakumbuka maumivu ambayo unayapata, alafu unaona yeye ndio sababu. Bado unakumbuka kuna maumivu ndani ya moyo. Maumivu yanapokuwa yameonekana, bado manake hujaachilia. Umemsamehe kwa kutamka, lakini sio kwa moyoni. Mwachilie mama yako. Amen. Mwachilie na ndugu yako. Sawa. Kuna ndugu zako ambao unawaona wamehusika kukutesa. Hebu waache wale. Waache, Mungu atashughulika nao. Amen. Sawa eh? Amen. Waache. Ibada ambayo utapata suluhisho la maswali yako. Ni ibada ya kurejeshewa thamani yako iliyopotea kwa muda mrefu. Je, umelia kwa muda mrefu? Ndugu jamaa na marafiki wamekutenga kwa muda mrefu? Je, una ndoa huoni furaha? Nataka umwamini tu. Sawa. Sawa. Si unampenda? Kwa kiasi kidogo. Upendo umepungua mno. Je, ni mfanyabiashara lakini huoni faida? Je, umesumbuka kutafuta uzao kwa muda mrefu lakini haupati? Mwachilie mume wako kabisa, tena umwachilie. Alafu umsemeshe mtoto wako huyu neno la kumfungua. Mtoto wako hapaswi kuzaliwa na uchungu ulionao na manunguniko na majuto. Ana majuto mengi kwa ajili ya mimba aliyoibeba. Nasema, kwa nini nililazimika kukubali kubeba mimba? Tena umwombe mtoto msamaha, sababu yeye hana hatia yoyote. Vita yako na mume wako haimuhusu huyo mtoto. Mtoto ni innocent. Umeelewana vizuri? Ndio baba. Nataka umsemeshe mtoto. Msemeshe mwenyewe.
kwa maneno yako, sababu vinginevyo ukifanya mchezo huyo mtoto unaweza usimzae. Ninachokiona mbele yako sio kitu kizuri, na hii inatokana na maumivu mengi ulionayo moyoni. Umewahi kuona watoto wanakataa kuja duniani? Hamjawahi kuona hivyo? Hicho kitu ambacho kinaweza kutokea kwako. Msemeshe mtoto, msemeshe hapa mbele yangu, mbele za Bwana. Weka microphone isikike kabisa. Na mimi sikufundishi namna ya kumwambia. Na Mungu anisamehe pia kwa majuto niliyokuwa nayo. Mwambie mtoto wako, mwambie mtoto wangu ninakupenda. Mtoto wangu ninakupenda, naomba unisamehe. Sawa. Na umruhusu azaliwe vizuri. Nakuruhusu azaliwe vizuri. Sasa tangu umebeba hii mimba ndo mume wako amekuwa kama kichaa. Yaani ni kama vile ndo sasa ndo ameharibika zaidi. Baba, mtoto huyu azaliwe vizuri. Lililopo katika familia yao isiwe tatizo kwa mtoto. Nafungua vifungo vyote adui alivyotaka kuviweka kwa mtoto na mama yake, katika jina la Yesu Kristo. Na naamuru watu na kuinulia watu watakao kusupport wakati wa kwenda kujifungua na wakati wote wa uzazi, watakao kuhudumia kwa chakula, mavazi na vitu vingine, tena kwa namna ambavyo hata mume wako asingeshughulika. Kwa Mungu amekufanyia hiyo fidia. Amen. Je, unasumbuliwa na maradhi mbalimbali na madaktari wamesema huwezi kupona? Niliona vita. Nasikia maumivu. Kuna maumivu nasikia. Haya, nayafuta hayo maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima. Tamka uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Roho, siku ya Jumapili utakutana na Yesu mleta majibu ya papo kwa papo. Utaondoka na ushindi mkuu. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao wataombewa na watakuwa huru kabisa. Ni Jumapili katika kanisa la Nyumba ya Agano lililopo Moshono Kona kwa Ayubu. Watu wa dini zote na madhehebu yote mnakaribishwa. Itakuwa ni Jumapili maalum ya maombi ya kuwekwa wakfu mbele za Bwana kwa kile kitu unachotaka kukifanya, kwa ile nafasi unayotakiwa kuifikia. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nafasi huwa inaondolewa, huwa inaharibiwa. Watu wanaweza wakaondolewa kwenye nafasi waliotakiwa kuwa nayo, alafu aidha ikabadilishwa au wakafutwa kabisa, usiwepo kwenye listi ya watu wakuu. Kwa hiyo itakuwa ni ibada nyingine kabisa ya tofauti. Haleluya! Nitalazimika kuwapaka watu wote mafuta ya kuwa initiate kwenye destiny zao, ili uchawi, uganga, uharibifu wowote usikupeleke nje ya track. Manake nitakupanda kwenye maono ili uwe mkuu wa watu.